ayo maembe matamu. Aku iso jamu zani, oye zikuwe ya. Ili yonu na zaidi. Mwanangu, vipi mwanangu? Umeangusha simu mwanangu. Da, umeangusha simu choni? Yani mwanangu wewe ni mzembe kino. Kino wa yani. Hata nikimwambia bwana Kaparo atasema wewe mjinga. Na nampigia simu. Mwanangu. Mpigie yani. Afu demama amezidi uzembe eti. Yani unamwambia simu choni. Unamwambia pole, mnaambia tena mimi mzembe jamani. Afu ngoja nimpigie sasa. Tutamtambua leo. Tukucheka tukucheka. Paka tukubali tu. Mwanangu, simu yangu yuko wapi? Kaka. Si ndio wewe kachukua huyo? No, simu yuko wapi? Ndio wewe mnausha chooni. Pata simu yangu, pata simu yangu. Pata simu yangu, dadeki. Nana kusubiri utoke na simu humo. Hapo chini, hapo chini.